Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ruth Paul, nimeokoka na mpenda Yesu. Usiku wa leo kuna ujumbe ambao Mungu amenipa niwaletee wanandoa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuambia kwamba kuna vitu nataka kuzungumzia. Sitaongea mambo mengi, lakini nataka kusema ya kwamba kuna mambo ambayo yanatatiza wanandoa. Kitu ya kwanza ni kwamba wanandoa wengi wanakosea Mungu kwa kutoomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapata kwamba umekosea mke wako, umekosea mume wako, lakini unasikia ni ngumu sana kumuomba msamaha. Siku ya leo nataka kuambia ya kwamba ukafikie kuomba mtu ambaye uko naye ndani msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Ukafikie kuomba mke wako msamaha, ukafikie kuomba mume wako msamaha. Nataka kuambia ukizingatia hayo mambo ninayowaambia siku ya leo, hakika utakuja kusherehekea kwa ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Usitaki kuona wewe ukiomba mwenzio msamaha tikajishusha. Hapana, usitaki kuona kitu kama hicho. Nataka kusema omba mume wako msamaha. Mwambie mume wangu, kuna mambo ambayo nimekufanyia, lakini ninaomba ukafikie kunisamehe. Na wewe mwanaume ukiomba msamaha, ninaomba ukaukubali. Na wewe mwanamke, na wewe mwanamume, fanya hicho hicho tu kwa mwanamke wako. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali shetani akaingililia ndoa yenu kwa ajili ya mwezi ombana msamaha, mkafika mahali mkadungana visu. Kwa ajili ya nini eti ya mwezi omba msamaha? Ninataka kusema ya kwanza, kitu ya kwanza kwa ndoa, omba msamaha kwa mwenzio. Kama unasikia kwamba mmekoseana, usikubali kumpa shetani nafasi eti kachukua nafasi yako, eti kasema ya kwamba na wewe unajiringa eti na hii ndoa eti uta dumu. Nataka kusema eti ukafikie kuomba msamaha mbele za mume wako na mbele za mke wako, na hakika mtaendelea salama. Bwana Yesu asifiwe. Msamaha uzingatie sana. Hiyo ni jambo ya kwanza, ninasema ya kwamba msamaha ukazingatie sana. Jambo la pili ni kwamba kuwa mwaminifu kwa mwenzio. Ninaomba wewe mwanamke ukawa mwaminifu kwa mume wako. Ninasema wewe mwanaume pia ukawa mwaminifu kwa mke wako. Usikubali mtu mwingine akaingilia ndoa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kipi ambacho mwanamke anaweza akatizama kule nje mwanamume wake ana? Kwa kipi ambacho mwanamume anaweza tizama kule nje mwanamke wake hana? Ninataka kusema kama unaona ni mapondozi wanawake kajipondoa kule, pondoa mwanamke wako. Bwana asifiwe. Kama unaona ya kwamba ni mapondozi mwanamke mwingine kajipondoa kule na mwanamke wako hana, enda kabaiye mwanamke wako, mpe ajipondoe. Na kuambia hakuna mwanamke mbaya, pia hakuna mwanamume mbaya. Wewe mwanamume na mwanamke nao usiangalie wanaume wamevaa makoti. Eti unaona mtu kabeba simu kubwa kwa sababu wewe unaona wewe eti bado hujajaliwa kupata hizo vitu. Nataka kusema kuna wakati ambao utafika ambao baraka zako zitakuja. Lakini nataka kusema kwa sababu ukikuwa mvumilivu siku ya leo, wewe ukivumilia mume wako kwa jinsi alivyo na ukavumilia mke wako kwa jinsi alivyo, nataka kusema kesho yake mtapata baraka. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ona mwanamume wako ana hako na kadunde, na yeye huko zingi unaona watu wako na iPhone ile kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaona wanaume wengine wako na simu kubwa eti ya touch, wewe hauna. Bwana Yesu asifiwe. Usitamani za nje. Bwana Yesu, yani tamaa ndio inafanya mambo yote ya ndoa yanakuwa hamna. Nataka kusema kuweni wavumilivu kwa kile unacho ndani. Usikue na tamaa, usikue hauko mwaminifu kwa mtu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mwaminifu kwa mke wako, kuwa mwaminifu kwa mume wako. Haleluya. Uaminifu unavunja ndoa mingi sana. Rebesha mke wako, utaona kule nje mwanamke na wewe fanyia mwanamume kitu ambacho kitamfurahisha ndani. Haleluya. Haezi kuona kule nje kama kuna watu wa muhimu. Hatakuwa anaangalia tu. Hata mwanamke akivaa mini skirt eti anataka kuteka mume wako, mwanamume wako anaona hapana, huwezi fika mwanamke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mwanamke ukiona mwanamume, ukiona mwanamume wako, mwanamke wako kule nje, yaani nasema kimwanamke nao ukiona wanaume wengine kule nje eti mtu anataka kutaka eti anasema nitakupa gari, mwambie gari yako haitoshi, maana kunaye ambaye anayekupenda zaidi kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru sana kwa sababu ninasikia sana ninaweza saidia, nasikia kusaidia wanandoa mimi nikiwa mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
ninataka mkafikirie kunisikiliza, nataka mkafikie kunisikiliza, kwa sababu huu ujumbe umetoka kwa Mungu. Haleluya! Kwa wanandoa, maana ndoa mingi watu wamekuwa wakidungana na visu, watu wamekuwa wakipigana kila wakati, watu wamekosa amani kwa kitu kimoja tu ambacho kukosa uaminifu, kutoomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa inakuwa mingi sana. Kwa kitu gani? Bwana anasema tukue wanyenyekevu tu mbele zake, tuombe Mungu sana katika mambo. Kuna wakati mwingine unafika unaona kama vile unakata tamaa kwa mambo zako. Bwana Yesu asifiwe. Unafikia unasema, mimi hapa nimefika, sisikii kuendelea. Hiyo ndio wakati ambapo baraka zako zilikuwa zifike. Lakini wakati unasema, hapa nimefika, nimeshindwa, baraka zako zilikuwa zianzie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka kukuambia ya kwamba usikubali baraka zako shetani kazichukua. Haleluya! Usikubali shetani akachukua baraka zako. Wakati unafika unasema ya kwamba mimi siendelei tena, Mungu ndipo anakuambia chukua imani yako, songa mbele mwanangu, chukua imani yako, msonga mbele. Haleluya! Usikubali shetani akakurudisha nyuma. Usikubali shetani akakunyang'anya chenye uko nacho. Shetani anaongojea kusikia wewe kusema nimeshindwa. Usiku wa leo nataka ukaambie shetani, sitashindwa. Haleluya! Ulikuwa unasema hiyo ndoa naachana nayo mimi, nataka kukuambia chukua imani ukaseme utasonga mbele. Haleluya! Imagine, huwezi imagine, hiyo wakati ulikuwa ukate tamaa ndio Mungu alikuwa wainue, na kesho yake mwenye umemwacha ukapata kesho Mungu kamwinua. Haleluya! Maana umeshindwa na kuvumilia mambo madogo madogo tu. Yaani uvumilivu kwenye ndoa ni kitu cha maana sana. Yaani uvumilivu kwenye ndoa pia, ukiwa na amani kwenye ndoa yako pia Mungu mbinguni atafurahia. Haleluya! Ukiwa na amani kwenye ndoa yako Mungu mbinguni anafurahia. Haleluya! Usiangalie mambo ambayo yanashindikana, usiseme mbona fulani kashindwa nami nasikia kushindwa. Usiangalie watu wengine vile wanaposema hivi. Watu wengine wanatumika kama mahanje ndio wa shetani, lakini wewe usiku ya leo uwezi jua, kwa sababu imani yako umeshaiacha. Nataka ukumbuke ya kwamba wakati unasikia imani yako utembee nayo, ukaombe Mungu usiku wa leo, ukamwambie Mungu, ninajua ya kwamba kuna mambo ya muhimu nilikuwa nina tena, lakini siku ya leo nimeshayaacha. Mungu nikumbuke mahali nilipokuacha, maana nimekuwa nikifanya mambo hayafai, maana nimekuwa nikikorofisha mke wangu, maana nimekuwa nikikorofisha mume wangu. Ninaomba ewe Mungu wangu ukanisaidie Baba, nikashine chochote ambacho kina kitafanya nikaachana na mume wangu. Ninaomba Mungu kanisaidie. Chochote kinaweza fanya nikaachana na mume wangu, ninaomba Mungu kanisaidie. Ni kitu gani hicho? Mungu anasema anaweza hamisha mlima kaupeleka mahali pengine. Ni mlima mgani ambao unapanda unasikia kwako ni mgumu? Ni huo wa ndoa? Unasema hii ndoa ndio inanifanya nisifanye mambo yangu ya Mungu? Hapana, Mungu anataka ukiwa hapo hapo tu ukafikia kushika mwenzio, mkashikane mikono, na Mungu atafikia kuwainua. Haleluya! Usikubali kuangalia nje, usikubali kusikiza maneno ya watu. Watu hapo kwa ajili ya kuwavunja moyo. Haleluya! Watu wako kwa ajili ya kuharibia maisha. Haleluya! Watu wako kwa ajili ya kuvunja mioyo zenu. Haleluya! Lakini nataka kusema ya kwamba usisikilize maneno mabaya, ziba masikio yako kwa watu wanaoleta bad report kwako. Omba Mungu sana. Wakati unasikia mambo yako hayaendi, omba Mungu sana, ambia Mungu wangu, siku ya leo nimekuja, niko mbele zako, ninahitaji ndoa yangu ikaendelee, kuna mahali nasikia inatingika. Kama unaona, muombe mume wako, muombe mke wako. Usikubali eti kwa sababu mume wako kaona kajishusha, na wewe ukaanza kuteka advantage kwa ajili ya mume wako kajishusha. Haleluya! Eti unataka ubebwe na mgongo kwa ajili mume wako kajishusha kwa ajili yako. Eti unataka ubebwe na mgongo kwa ajili mke wako akajishusha mbele yako. Hapana, yaani mkijishusha wote, hii kujishusha yani kwa ajili ya kusaidia ndoa zenu. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema kujishusha ni kwa ajili ya kusaidia ndoa zenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tafadhali ninawaomba, usikubali shetani akaingililia ndoa yenu kwa mambo ambayo unaweza kujihandle wewe mwenyewe. Tunatoa mume wako nje, anakuwa umemtoanisha nguo akabaki uchi.
Hakuna, anatembea pale, wanawake wengine wanamchekea tu, wanashindwa mbona wanacheka, kumbe wewe kamtoanisha. The same same appears to wanawake. Usifanye hicho kitu. Kwa ajili ya nini? Kwa sababu Mungu aliye juu mbinguni anakuangalia kabisa, anaangalia mienendo yako. Anaweza kuwa alikupea mtumishi wa Mungu na wewe unatoa mtumishi wa Mungu nje. Anaweza kuwa alikupea mtumishi wa Mungu. Angalia hicho kitu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kuambia kitu cha muhimu sana kwenye ndoa ni kuishi kwa amani na maombi. Uombe Mungu sana, Mungu atakusaidia. Usikubali shetani akapata nafasi. Narudia tena, usikubali shetani kapata nafasi kwa ajili ya mambo machache machache, kwa ajili ya mambo wewe mwenyewe unaweza handle. Bwana Yesu asifiwe. Eti leo hii utaki kuomba msamaha mwenzio. Eti leo hii utaki kuwa mwaminifu. Eti unaangalia nje wakati unaweza tengeneza cha kwako ndani. Sana tengeneza cha kwako ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ukiangalia nje kweli utakosa cha kuangalia nje, kwa sababu cha kwako ndani ushakitengeneza. Haleluya. Wacha Mungu akubariki sana. Yaani Mungu ni Mungu mwenye nguvu. Yaani ukiomba kwa Mungu hakuna kitu kitashindikana. Biblia inasema kwenye Yeremia, omba chochote utakacho nami nitakupa. Ni kitu gani ambacho kinashindikana kwa Mungu? Anasema anaezahamisha mlima. Haleluya. Kwa hivyo kama unasikia kuna mlima uko mbele yako ambao unakushinda, ninasema ya kwamba usiku wa leo Mungu ako tayari kuhamisha huo mlima na kuufanya ukawe mteremko kwako. Haleluya. Mungu atafanya ukuwe mteremko. Nataka mkawe watu ambao wanamuelewa Mungu chenye anataka. Yaani ukuwe mtu mrahisi sana wa kusikia message kutoka kwa Mungu. Usisikilize watu nje. Sikiliza Mungu. Mungu anataka kuzungumza nawe kuhusiana na maisha yako. Mungu anataka kuzungumza nawe kuhusiana na ndoa yako. Ukikaa kwenye ndoa na unampa mume wako amani na unampa mke wako amani, mambo yote utaona yakienda sawa. Ninajua shetani huko ndio vita inakuwa ni mingi, kwa sababu hataki kuona watu wakiwa na furaha. Ninasema ya kwamba kila siku ombea ndoa yako. Kila siku ombea ndoa yako. Kila siku omba Mungu akusaidie ndoa yako ikaendelea. Ombea familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Ombea wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ombea wokovu wako kila unapotembea. Mungu nisaidie hata matendo yangu yakaonekane yanafaa mbele zako, hata kutembea kwangu kaonekane kunafaa mbele zako. Haleluya. Unaweza shangaa kwa nini, lakini nataka kukuambia kwamba ambia Mungu siku ya leo, nataka matendo yangu yakafae mbele zako, na utaona Mungu aliye juu mbinguni akishuka na kuachilia neema na baraka za ajabu kwenye maisha yako. Ninafika hapo, mbarikiwe sana. Ninajirudia tena kwa majina, ninaitwa Ruth Paul. Nimeokoka, nimeolewa na ninampenda mume wangu, na yeye mume wangu ananipenda. Mungu awabariki sana. Awabariki sana na msiache ndoa zenu, mkazidi kuombeana sana ili Mungu akapate nafasi kwenye maisha yenu. Mbarikiwa sana, nawapenda sana. Mkitaka kunifuata, kunitafuta, mtanipata Facebook, mnaweza nipata WhatsApp pia. YouTube, lakini YouTube ndio naendelea kutengeneza akaunti yangu. Kwa hivyo mkitaka advice sana, wewe nitafute tu, mimi niko tayari. Kama unasikia unataka kushindwa, nitafute, nitakusaidia tu mahali ambapo nitaweza. Mungu akinipa hekima ya kukusaidia, nitakusaidia. Mbarikiwe sana, ninawapenda sana. Hallelujah.